baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kutakiwa kuongezwa katika klabu hiyo. Kuna jina la Lwinzo Havre Goma kutoka nchini Cameroon. Lakini kulikuwa na jina la mabadilishano kati ya Jesus Moroko pamoja na Dario Junior, yule nyota kutoka kikosi cha Singida Big Stars. Lakini hili linaonekana imepinduka sasa hivi. Wale ambao walikuwa wanadhaniwa